Only one. Almost Yakababa. 1 hour. Mimi nitaenda kwa mada direct. Serikali ya Kenya, kila mtu ni mwizi. Na kama wewe sio mwizi, end training ya uwizi. Kama wewe sio mwizi, end training uende uibe. Aguambo ni chance yetu vizuri ya kuenda State House. Hata mimi raundi nienda nione nimeanza kusona manguo za kuenda State House. Unaona hata nimechange. Na nimeanza kusikia harufu ya State House. Harufu ya State House. Lakini nimetembea kila leo nilikuwa Ukambani. Lakini wakamba wameamua ati raundi nikaloza mzima. Nataka kuambia, nataka kutoa message kwa Wakamba. Bwana kitu tunasikianga. Tukipiga kura inaibiwa. Sisi ndio tunajua. Msifikirie tu ati unapiga kura ati unaenda kukaa kwa nyumba ati nesa. Kalonzo anakuwa president. Bwana ni ngumu. Hata sisi tumekubali, raundi tumekubali. Baba akisema tuta support. Akisema ni Kalonzo, tuko tayari kusupport Kalonzo Musyoka. Lakini muzoe vitu ine. Kitu ya kwanza muzoe tear gas. Mununue tear gas, mweka kwa manyumba. Unafungua na utoki hapo. Tuone kama mtu anatoka mbio, tutasupport Kalonzo Musyoka. Ya pili, muzoe maandamano. Kuja hapo mtu anakupiga na mawe. Hata kama inatoka damu, utoki. So sisi kama watu wa Luonyanza tuko tayari kusupport mtu yenye Raila Amolo Odinga anatuambia tu support. Tuko tayari, hatuja kuamilia. Baba akisema ni Kalonzo tutamsupport Kalonzo. Lakini mimi kama mosi najua Raila Amolo Odinga alisema ni bana. Raila anasema ni rutu kweli. Bana uja bana kwa mjenga aje bana. Nikitoka hapa, wewe utajua mimi ni nani. Unafikiria mimi ni matako yako, si ndio? It's okay. So, serikali ya William Samuel Ruto wote kwanza MCA hadi president, kila mtu ni mkora. Na nitaongea bila uoga. Unajua mimi almost 1 hour. Siku moja nitakufa. Venye nakojoa wanakojoa hivi, venye napupu wanapupu hivyo. Na nilisema raundi, mimi kama most, hata subaru zikuje subaru 200. Sitoroki. Moja hapana, moja ikuje sasa nione kama nitaroroka. Hata gari yote ikuje hapa inakaa subaru, sitoroki. Tumezoea bwana. Wametuzoea. Na tunaongea, tunaambia Wakenya ukweli. Wakenya wamechoka. Our president anatuambia ati hakuna mvua. Na mvua inaua watu. Ati hakuna mvua. Wenye wanasikia vizuri Kenya, mimi almost ningetamani nikuwa kipofu. Lakini nitasikia story ya William Samoei Ruto. Ningekuwa kiziwi. Bado ningeona kitu William Samoei Ruto anafanya. So, ili kipofu aoni. Lakini mimi naomba Mungu. Najua Mungu yuko Kenya sahi. Lakini Mungu ukifika tu Kenya, pap, Mungu. Ukitoka Germany, ufike Kenya. Tutakupea mtu mwingine, uende nayo. Mungu yuko Kenya. Mungu tunateseka, Mungu rudi Kenya. Na mimi nashangaa Mungu wa kitambo sio Mungu wa siku hizi. Mungu anapenda huko. Ati sasa hivi unaona mtu anaingia kwa kanisa anaiba hadi sadaka anaenda na Mungu anaangalia tu. Mungu ukirudi Kenya usinichukue mimi almost 1 hour, sitaki kufa sasa hivi. Usichukue mama yangu. Na ya mwisho usiue Raila Amolo Odinga sahi. Baba Raila Amolo Odinga, tunaomba Raila Amolo Odinga akufe akwenda miaka 500.
na Jaluo kufagi. Tangu hili wana Jaluo kakufa. Sisi wa Jaluo wa tuna rest in peace. Jaluo kufagi. Tuna rest in peace. Omos akilala, tuseme omos akakufa. Omos ame rest in peace. Atukufagi. Na ugonjwa yote inayaseka Raila Amolo Odinga. Ugonjwa yote yenye Mungu anazatuma kwa Raila Amolo Odinga. Tunaomba kwa unyenyekevu. Watu wa UDA ni wengi. Watu wa UDA hiyo gonjwa inayaseka baba. Uwapewa watu wa UDA wakufe pole pole. Lakini Raila Amolo Odinga asigonjeke. Na hakuna siku moja utasikia Raila Amolo Odinga ati amegonjeka ameenda hospitali. Hakuna. Baba yesi gonjeka. Ukiona Raila amefunga macho, anaongea na Mungu direct. Ukiona baba analia, kuna kitu mbaya anaona. Na kama ukutaki jua Raila analangi, venye Raila anafunika macho, ena tu uguse sikio yake. Baba akifunika macho, anaongea na Mungu direct. Agumo tinga, agumo tiringinyi, agumo terkiteng. Agumu ngamu thaw guanyere, agumu thwenu kuno pongo pieleo, agumu nyanyu wok, agumu yawa, aguambo. Bwana nyinyi mujui Raila Amolo Odinga ni nani? Mujui Raila, Raila, aguambo. Okego naya, Simba, Kwach, Kidikimudi, agumu Therkiteng, agumu ngamu thaw guanyere, agumu nuko mukose. Agumu thwenu kuno pongo pieleo. Agumu nyanyu wok Simba baba bana muji Raila Raila seven aso ni mwende wa simu Raila bana muji Raila Amolo Odinga baba ya mwisho nikimaliza aguambo okego nea sibur lakini mimi mama yangu alifanya blanda kubwa ati mama yangu wanaume ni wengi.